nakosa nauli, nakosa chochote kile. Na njoo maana sasa hakuna chochote kinachoendelea kwa ajili ya nyimbo. Kwa hiyo ni kwamba hizi nyimbo za kibembe zinaweza kupotea kwa sababu mzee Abekya Mwale anakosa uwezo wa kuingia studio. Okay. Na ile manauli labda kutoka hapa kwenda Uvira kurekodi, kurudi studio na video ni gharama kubwa na wewe peke yako hauwezi. Ni gharama. Ushawahi kuongea na wabondo wote kuambia hii project nao? Sijaongea na wabondo wote. Maana wabondo wakati wanaposikia na wakati wanaposikia hamu na kiu tumtafute mtu kama huyo. Kama nyinyi mnavyonitafuta na ndio maana tunaonana. Lakini wengine wanaposikia lakini hawajali chochote kile. Sasa maana ya hivyo mimi nitoke hapa, niende Uvira, niende Baraka na nina jamaa, nifanye nini basi? Wewe kwa niongee na wabondo wa moja. Okay. Ndugu zetu ambao mko sehemu mbalimbali. Nafikiri nyinyi ndio mlikuwa mnalamika, mzee Abekya Mwale, Mungu akubariki, tunabarikiwa sana na uimbaji wako. Sasa yale maneno ambayo mlikuwa mnayazungumza kwenye comment na kila kitu yafanyike sasa in reality. Mzee Abekya Mwale anahitaji kuingia studio kurekodi zile nyimbo ambazo wewe unasema kwamba zinakubariki, zinakupa nguvu, unaneemeka nazo ili zibakie kumbukumbu ya maisha yote, watoto wenu, watoto wetu, wajukuu na wajukuluza waje wakute zile nyimbo zipo. Kwa sababu hii hapa ni almasi, ikipotea na hizi nyimbo zinapotea. Siwazii kama kuna kijana kwa hiyo wakati yetu mwenye anaweza kuwa na kipawa sasa cha mzee Abekya Mwale, siwazi. Kwa hiyo tufanye chini juu 1111 kupitia Tanganyika TV, mzee Abekya Mwale aweze kurekodi hizi nyimbo na itakuwa ni faida sana kwa wabondo.